Habari nzito imeweza kutufikia wakati huu na muda huu baada ya Eliud wakesa Yesu kuweza kutoa utabiri mzito ndani ya taifa letu na kuweza kulitabiria taifa mambo magumu ambayo taifa linakwenda kukumbwa na mengi zaidi ambayo taifa linakwenda kupitia hali ngumu hasa hususan kwa uongozi ulioko madarakani yani uongozi wa Rais William Ruto. Hivyo unaambia kwamba siku ya leo Eliud ambaye ameweza kuwa ni mtume na nabii ambaye amekuwa akitabiri hali na utulivu wa amani na kuweza kuhakikisha kile ambacho kinaendelea kwa kuweza kumtabiria Rais William Ruto na utawala wake dhidi ya yale yote. Sasa unaambia kwamba jambo zito ambalo kaweza kulizungumza na jambo zito ambalo akaweza kulizungumza siku leo baada ya kuweza kuhojiwa na vyombo vya habari na kuweza kuzungumza mambo haya mazito na magumu ambayo tayari kwa upande wake Rais William Ruto kaweza kushtuka na kuweza kushitushwa sana tena sana. Hivyo unaambiwa kwamba Eliud wakesa Yesu kaweza kuleta gumzo kubwa na kuweza kuwashangaza wananchi wengi na kuweza kuwajengea imani ya hofu kutokana na hilo na kwa yale ambayo yameweza kujitokeza hivi punde karibuni kwa waumini ambao waliweza kufariki zaidi ya waumini wengi sana sana, na mpaka sasa bado uchunguzi umekuwa ukiendelea kufanywa dhidi ya yale yote yaliweza kutokea na kuweza kuipata miili yote iliweza kuzikwa msituni Shakahola. Msitu wa Shakahola ndio msitu ambao uliweza kutumika kwa kuzikiwa mili ile ambayo iliweza kupotea ama kuweza kuuliwa na aliyekuwa nabii mchungaji ambaye aliweza kuambia waumini wake waweze kufunga kwa siku za kuweza kwa siku ambazo hazihesabiki na kuweza kuambia kwamba endapo wataweza kufunga na kuweza kufa kabisa watakwenda kuona ufalme wa mbingu. Hivyo unaambia kwamba hili lilikuwa ni gumzo kubwa na hili ndio liliweza kutoa changamoto nyingi na watu wengi ama wananchi wengi waliweza kubaki midomo wazi nini hasa ambacho kiliweza kuwakumba wananchi hawa ama waumini hawa ambao ni zaidi ya mamia ya watu ambao waliweza kupoteza maisha kwa kufunga na kuweza kufariki kwa kwenda kuona ufalme wa mbingu, na mpaka sasa aliyeweza kuwahimiza jambo hilo yuko hai ingali kabisa, yeye hajaweza kupoteza maisha na kwa sasa ameweza kushikiliwa, yuko chini ya ulinzi na amekuwa kihojiwa haya na yale juu ya kuweza kuendelea kutoa ushirikiano wa kuweza kuitafuta baadhi ya miili mingine ambayo haikuweza kupatikana ili kusudi iweze kupatikana na kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kukaa katika hali nzuri na wananchi wanaweza kuondolewa hofu ya mioyo yao. Lakini pia jambo hili la wananchi kuweza kupoteza la waumini kuweza kupoteza maisha, unaambiwa kwamba Rais William Ruto kaweza kutajwa ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanya kitu ambacho sio favor kwa wananchi, na hata hivyo unaambiwa kwamba Raila Odinga kaweza kuingilia kati na kuweza kufungua kesi kwa kuweza kumshitaki William Ruto aweze kujutia makosa haya ama aweze kupewa adhabu kulingana na makosa haya, huenda na yeye ni mmoja kati ya watu waliweza kushirikiana na pasta huyu aliyeweza kusababisha hali ya mabadiliko mabaya ndani ya taifa letu. Lakini licha ya yote ambayo yamekuwa yakiendelea, sasa siku leo unaambiwa kwamba nabii mwingine ambaye ni Eliud wa kesa wa Yesu yani Eliud Yesu kaweza kutoa unabii mwingine ambao umekuwa ukileta hali tena nyingine ya mshangazo na kuweza kuendelea kuwajengea wananchi kile ambacho walikuwa hakitumaini na kukitegemea kuendelea kutokea, na kwa sasa wananchi wameweza kuingia kwenye hali ya misukosuko zaidi na hofu zaidi. Hivyo twende moja kwa moja tukaweze kupata habari hii na tuweze kusikiliza vizuri kwa uchambuzi huu na kuweza kujua mengi zaidi ambayo kaweza kuyazungumza siku leo. Hapa namzungumzia Eliud wa kesa Yesu kwa sababu kaweza kuhojiwa na vyombo vya habari na kuweza kuzungumza mbele ya vyombo vya habari kila kitu ambacho kimeweza kutokea na yale ambayo yamekuwa yakitokea na utabiri aliweza kutabiri juu ya serikali ya Rais William Ruto.
jambo zito ambalo kaweza kulizungumza na jambo zito ambalo kaweza kulizungumza siku leo baada ya kuweza kuhojiwa na vyombo vya habari na kuweza kuzungumza mambo haya mazito na magumu ambayo tayari kwa upande wake Rais William Ruto kaweza kushtuka na kuweza kushitushwa sana tena sana. Hivyo unaambiwa kwamba Eliud wakesa Yesu kaweza kuleta gumzo kubwa na kuweza kuwashangaza wananchi wengi na kuweza kuwajengea imani ya hofu kutokana na hilo na kwa yale ambayo yameweza kujitokeza hivi punde karibuni kwa waumini ambao waliweza kufariki zaidi ya waumini wengi sana sana, na mpaka sasa bado uchunguzi umekuwa ukiendelea kufanywa dhidi ya yale yote yaliweza kutokea na kuweza kuipata miili yote iliweza kuzikwa msituni Shakahora. Msitu wa Shakahora ndio msitu ambao uliweza kutumika kwa kuzikiwa mili ile ambayo iliweza kupotea ama kuweza kuuliwa na aliyekuwa nabii mchungaji ambaye aliweza kuambia waumini wake waweze kufunga kwa siku za kuweza kwa siku ambazo hazihesabiki na kuweza kuambia kwamba endapo wataweza kufunga na kuweza kufa kabisa watakwenda kuona ufalme wa mbingu. Hivyo unaambiwa kwamba hili lilikuwa ni gumzo kubwa na hili ndio liliweza kutoa changamoto nyingi na watu wengi ama wananchi wengi waliweza kubaki midomo wazi nini haswa ambacho kiliweza kuwakumba wananchi hawa ama waumini hawa ambao ni zaidi ya mamia ya watu ambao waliweza kupoteza maisha kwa kufunga na kuweza kufariki kwa kwenda kuona ufalme wa mbingu, na mpaka sasa aliweza kuwahimiza jambo hilo yuko hai ingali kabisa yeye hajaweza kupoteza maisha na kwa sasa ameweza kushikiliwa yuko chini ya ulinzi na amekuwa kihojiwa haya na yale juu ya kuweza kuendelea kutoa ushirikiano wa kuweza kuitafuta baadhi ya miili mingine ambayo haikuweza kupatikana ili kusudi iweze kupatikana na kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kukaa katika hali nzuri na wananchi wanaweza kuondolewa hofu ya mioyo yao. Lakini pia jambo hili la wananchi kuweza kupoteza la waumini kuweza kupoteza maisha, unaambiwa kwamba Rais William Ruto kaweza kutajwa ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanya kitu ambacho sio favor kwa wananchi, na hata hivyo unaambiwa kwamba Raila Odinga kaweza kuingilia kati na kuweza kufungua kesi kwa kuweza kumshitaki William Ruto aweze kujutia makosa haya ama aweze kupewa adhabu kulingana na makosa haya, huenda na yeye ni mmoja kati ya watu waliweza kushirikiana na pasta huyu aliyeweza kusababisha hali ya mabadiliko mabaya ndani ya taifa letu. Lakini licha ya yote ambayo yamekuwa yakiendelea sasa siku leo unaambiwa kwamba nabii mwingine ambaye ni Eliud wa kesa wa Yesu, yani Eliud Yesu kaweza kutoa unabii mwingine ambaye